kutoka kwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Rais William Samoei Ruto. Munakumbuka kwamba tulikuwa na yeye hapa kitu kama mwezi miwili zilizopita katika homecoming ya mbunge ya Uriri. Na alisema kwamba serikali yake, serikali ya Kenya Kwanza, ikiongoza na yeye mwenyewe kama rais, taji ya mwananchi ya kawaida. Sisi kama wafanyakazi wa serikali tumepewa amri kwamba tushughulikie, tupeane huduma ya serikali katika kila pembe la nchi hii. Rais ametuambia kwamba siasa, wakati wa siasa imeisha, ile kazi ambayo imebaki kwa sasa ni kupeana huduma kwa wananchi ya kawaida. Wakati wa kampeni, timu ya Kenya Kwanza ilizunguka Kenya mzima ikiongea na wananchi, wakiongea na wananchi viongozi wa Kenya Kwanza, ili wajue zile matatizo, changamoto za mwananchi ambayo ako hapa chini. Kwa hivyo chakula ni ya wananchi, viongozi wako na uwezo. Tusione tabia mbaya zingine tena ati oh, viongozi wanachukua chakula ati zingine zitagawiwa baadaye. Inagawiwa leo, leo hii mpaka iishe. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa eneo hii ya Nyanza, ile agenda ambayo serikali iko nayo ni agenda ya kuvuka kampuni ya Sony ili ifanye kazi tena. Tunataka tulipe zile madeni ya wakulima ambayo zilikuwa hapo mbeleni, tumalize nayo, alafu tuone vile tutachanua hiyo kiwanda ya Sony tena ifanye kazi, ndio wakulima wapate pesa. Kuunda maneno ya sitima. Leo hii kupitia kampuni ya Kenya Power tumeweka street lighting hapa tayari na nimeanzisha rasmi. Tunataka kushughulikia maneno ya maji, maneno ya wavuvi, maneno ya wakulima. Tulikuwa na Oyani hapa, tobacco hapa Oyani. Tunataka wakulima wapate pesa kupitia hiyo tobacco. Kwingine upande wa Kisumu huko tutashughulikia pia maneno ya wavuvi, wakulima ya mchele. Tunataka kushughulikia maneno ya Kohu Soin Dam. Upande ya barabara, kuna barabara moja mkubwa inaanza huko Busia, inatembea hapo karibu na Lake Victoria mpaka huko Miuru mpaka ifike Tanzania huko, inaitwa Lake Region Ring Road. Tunataka hiyo barabara itengenezwe ili wananchi wapate namna ya kutembea wakifanya biashara yao. Upande ya ICT, mumesema kwamba mnahitaji, vijana wamesema hapa wanahitaji computers hapa 50. Nimeongea na mbunge ya hapa, nitapeana amri kwa maafisa katika wizara yangu, tutaweka hapo computer 100. Hapo market tutaweka internet ili wakina mama na vijana wapate internet ya bure. Hizo computer labs ambazo tunaweka, haja ya hizo makompyuta ni tunataka kwamba kijana wapate elimu ya kiufundi, kiteknolojia ili wapate kazi. Kazi ya kukaa kwa ofisi siku hizi imeisha. Ile kazi ambayo imebaki ni kazi ya kutumia akili na kompyuta. Sisi wenyewe kama serikali tutashughulikia maneno ya kutafutia vijana wetu kazi. Mimi nikimaliza, nataka niombe kwa unyenyekevu. Wakati wa siasa imeisha. Tuungane mkono, tufanye kazi na serikali.